mkaji kiongozo na reverend wetu, gavana wetu wa Kiambu Dr. Kimani Wamatangi, waheshimiwa wote ambao tembea na sisi, na waamini wote God is good and all the time, and that is his nature. Kwa majina ni John Joe Kamande, wa coaches MCA wa hapa. Nianze sana kwanza kushukuru kanisa kwa sababu ya mwaliko ambao umetualika, na niwaambie happy anniversary 20th kufikisha miaka 20 sio kidogo. Vile reverend alikuwa anauliza in 20 years utakuwa vipi, hata mimi nimejiangalia nikaona 20 years mahali nitakuwa kama naona nitakuwa pia mahali mzuri in 20 years. So asanteni sana kwa mwaliko wenu. Mimi kabla niseme lolote, ni watambulishe waheshimiwa ambao tumetembea nao, hawatazungumza, ni kuwevu tu, watasimama waweze kuwevu. Kwa hivyo tunaanza na mheshimiwa wa Shera kutoka hapa Katomora. Tupigeni makofi mzuri. Tuko na mheshimiwa jirani, rafiki wangu sana, Kimani wa Dokta. Tumechaguliwa hapa bodi ya biashara moja. Tuko na mheshimiwa pia rafiki wangu wa karibu, Dan Letao kutoka Katomora. Tumechaguliwa hapa Katomora. Tuko na mheshimiwa kutoka Juja, Jane Monique. Tuko na mheshimiwa Wanjiru Kigoro kutoka Chondo South ya wadi ya Kiranjo. Tuko na mheshimiwa Wini kutoka Juja, wote hao ni nominated. Tuko na mheshimiwa ambaye anaingia kwa sasa, anaitwa Sheila Katoni kutoka hapa Ruiru, is a nominated member kutoka hapa Ruiru. Na ofisi pia ya gavana ikiongozwa na MM wetu hapa, municipal manager wetu anaitwa Johanna. Tuko na municipal manager kutoka Gatharai, pia tupigie makofi. Na ofisi yote nzima ya gavana ambao pia chief of staffs wetu ndio wanaongoza hapo, tuwapigie makofi. Timu ya gavana kwa tusimame tu ndio muonekane mko wengi, tupigie makofi pamoja mko pamoja. Asante sana. Kwa hivyo sisi hatuna mengi leo, tumekuja ku celebrate na nyinyi. Mimi najua wakati celebration iko, keki iko, kwa hivyo lazima tukule keki. Hiyo ndio imetuleta haswa tuweze ku celebrate na nyinyi. Mimi gavana nakubalia tu niseme mawili, hii kanisa ni marafiki wangu sana, sio mara ya kwanza nimekuja hapa. Kwa hivyo hata wakati wageni wanaambiwa wasimame, najiuliza kama nasimama kama mgeni ama mwenyeji, sababu mimi ni mara nyingi sana reverend nilikuwa hapa wakati nikiomba kura na mkaniombea sana. Kwa hivyo niseme asanteni sana kwa maombi yenu, mliniombea na mkanipatia kura sana. Kwa hivyo nasema asante. Na pia reverend ni vizuri, sababu Biblia inasema John 1:9, kuwa tuna confess dhambi zetu naye Mungu anatusamehe. Sasa pia niseme naomba msamaha sana kwa hii kanisa, sababu kulikuwa tulikuja hapa na gavana, mambo ikachemka kidogo. Sasa reverend, pia hiyo mimi naomba msamaha sana kwa kanisa. Umenisamehe? Na ma MC wote ambao tulikuwa tumekuja hapa. Kwa hivyo najua hiyo ni jambo nzuri, sababu ni vizuri tunatubu pia na tuko kanisani. Gavana, nikubalie niseme hapa tuko katika Membley, na shida kubwa ambayo iko hapa Membley ni shida ya barabara. Nimefanya intention ya kukupitisha hapa, na sasa nitafanya intention nyingine ni kutoe na kengine hapa, ili hapa watu wa Membley waweze kupata barabara. Na vizuri gavana, unajua hizo barabara zote ambazo hata hii ya kuingia Baraka tumeziweka katika mpango wako ya kuweka campus. Kwa hivyo ni mpango, najua ukisimama hapa utasema hiyo ni mpango ambao tumeweka. Sio nzuri watu wamepo. Na mwisho ni mambo ya mataa, sababu security pia yetu hapa Membley tunafaa tuimarishe kabisa.
kabisa, na najua wewe tumefanya launch ya mataa, sasa ni installation. Kwa hivyo watu wa Membley umekuwa ni mkiniuliza mambo ya mataa, hiyo tutaweka katika all the courts ambazo ziko hapa Membley. Ya mwisho kabisa, gavana, najua umetufanyia kazi mingi, na ni kazi ambayo kila mtu anaiona, haswa upande wa masomo. Huyu gavana wakati ameingia pale, basari zilikuwa zinapeanwa mara moja kwa mwaka, sasa tunapeana mara tano kwa mwaka. Sio mzuri? Na kwa hiyo mara tano, Reverend, na kanisa mkubalie niseme, sio tu kupatiana, tunapeana shilingi 1,500. Kitambo mtoto alikuwa ana apply anapewa hata 1,500, mwingine ana apply anapewa hata 2,000. Sasa gavana akasema ile kidogo sana tunapatiana ni shilingi 1,500, na hiyo tumekuwa na huo mpango na tumekuwa tukiendelea vizuri sana. Ya mwisho kabisa, gavana, sababu hapa nilitoka, ni vizuri tuseme, tumesikia watu wakisema gavana mambo yatatusiti pale. Mimi niseme nilikuwa wa kwanza kabisa gavana April 2023, wakati niliingia pale katika assembly kupeleka motion ya kuhakikisha watu wetu wanapata kazi. Hiyo motion huyu Kimani Nduta na Kitao walisema, tukasema wakati hizi kampuni zinakuja hapa kwetu, ni vizuri vijana wetu wanakuwa wa kwanza kupata kazi. Tononema gotire musiari ukiruga ekireirio dhani kabla toareka wajirani siana serikistarite. Ni kule kweli, tukasema sababu hizi kampuni zinakuja kwetu, gavana, waanze na kupatia watu wetu kazi. Na ndiposa mimi nakuunga mkono na kusema hata hizo public amenities ambazo ziko pale Tatu City, gavana, kuamilia hapo, itishia watu wetu hawa mali ili watoto wetu waweze kufaidika. Sababu we need good hospitals, gavana, we need good schools, we need good roads for our people. So if you don't do that, gavana, then we will lose it. So as the area MCA of Etoko, I'm supporting you 100% to request for our people. So gavana, hiyo ni vizuri, na nakumbushwa hapa, ni vizuri tuseme hizi kampuni ambazo ziko hapa, gavana, na Kimani Nduta anajua, tumetembea naye mara mingi hapa ndani, anajua vizuri, most of these companies are employing people from very far and not giving our youth opportunities. Tuko na kampuni zaidi ya 50 hapa Tatu City. If they give us those opportunities, I'm telling you, gavana, no youth in Kitoko, biashara, will live without a job. Hiyo ni mzuri. So kwa hivyo, gavana, sisi tunakusupport. Na ya mwisho kabisa, gavana, hapa Kitoko, upande huu mwingine wa Kitongori na prisons na BTL. Haswa pale BTL tuko na shida ya maji sana. Na wamekuja juzi wakaniambia there is a borehole that was dug by the CDF, ilichimbwa na CDF lakini imefungwa. Gavana, ile maji ilitoka Karemeno Dam, hiyo maji yote imeingizwa katika Tatu City na inatumika na hizo kampuni, na watu wetu hapa hawana maji. Kwa hivyo ni jambo pia tunafaa tuangalie, sababu this president of Membley, they were waiting for that water, na sijui kama imefika kwa mama zenu. Imefika hiyo maji? Imefika? Si mseme ndio gavana asikie, imefika? Bado, gavana. Lakini hiyo maji, I'm telling you, the governor, imechukuliwa already na the company ya Tatu City, inatumika na gavana kule ndani. Kwa hivyo tunataka hiyo maji ilikuwa kwanza ifikie wananchi. Today as we talk, the entire of BTL has no water. Walikuwa wana rely na hiyo ya CDF, na sasa hakuna maji. Kwa hivyo gavana, kwa hayo machanza, kwa vile tuko kanisani, nishukuru sana, na sisi tumekuja ku celebrate na nyinyi, na ninajua tutafanya yale ambayo Mungu ametuleta.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Asante sana moderator wetu, tunashukuru sana. Na pande yako yote hapo ya uongozi wa kanisa la session na viongozi wengine wote wa kanisa na nyinyi wote wa Kristo wetu wa hii kanisa letu nzuri hapa Membley, tusalimiane kwa salamu zake Mwenyezi Mungu. Najua tumeingia katikati ya program na tukaanza kuongea mambo mengi tukiwa hapa na kiongozi rafiki yangu huyu coaches na wenzetu, na kwa hivyo kwa vile najua tuko na utaratibu mzuri wa kusherekea siku ya leo anniversary yetu ya 20, hata mimi sitaongea mengi sana, nitasema tu mawili. Lakini kabla sijasema hayo, ni waulize wana Membley, wana kanisa, kwani hii anniversary hamuko mnaitaka ama namna gani? Mbona mnakaa kama mko na huzuni kidogo? Tuko sawa sawa? Happy anniversary. Happy 20th anniversary. Asante. Najua wakati wa anniversary ni kama birthday ama namna gani? Yes, na sasa birthday ikifika tunakuanga tunasherekea, tunaimba, mpaka tunapuliza zile candles. Kwa hivyo sasa mkae kama mmechangamka kidogo. Na sisi hatuna mambo mengi, as the governor nilikuwa nakuja ndio tushirikiane, tusherekee pamoja na pia tufurahi pamoja. Kwa hivyo tushukuru Mwenyezi Mungu kwa siku hii. Ya pili ni vizuri kuona ya kwamba after 20 years vile nimesoma kwa hii kitabu chetu kutoka wakati tulitoka kule Roiru, sasa tuko hapa kama Membley. Pia nimeona kwa ule utaratibu wenye tumepanga hapa, hatukukuja na kulala, tumekuja na tumefanya kazi kama washirika wa hii kanisa. Nimeona hapo kwenye mpango wetu wa harambee tuko pia na kanisa ingine ambaye imetoka kwa hii, tunataka kusaidia kanati kwa doito. Hiyo ni vizuri, so nasema tufurahi. Na nitasema tu mawili ya mambo ya maendeleo alafu turudi kwa kazi yetu hii yenye ilituleta siku ya leo. Kwanza ni mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa hii nafasi sana sana sana, kwa vile nimekuwa nikigojea siku hii ambapo nitakuja tuongee na nyinyi, tujuane vizuri, kwa vile nyinyi ni marafiki zangu na ni marafiki zetu. Nikimshukuru huyu kiongozi huyu bwana coaches, nyinyi mlitusaidia na mkatupatia kazi, haswa mimi myself kama governor ama beneficiary wenu, ambao hata wengi hatujakuja kuonana ana kwa ana moja kwa moja. Na mwaka wa 2013 mimi niliomba kiti ya kuwa senator. Alafu kwa nia na roho njema mkanipa kazi nikakuwa senator. 2017 nikarudi tena nikaomba kiti kukuwa senator mara ya pili, and you have blessed me a second time with your votes and with your support. Nikakuwa tena senator mara ya pili, and the third time sasa mumenipa kazi ya governor. Nataka niseme kwa nyinyi wa Kristo wote wa hii kanisa letu la Membley ya kwamba nashukuru sana. I thank you very much, na mupokee shukrani zangu. Mumezipokea? Asanti. La pili, moderator wetu vile rafiki yangu hapa amesema, ni seme nimekuja pia tukiwa na huyu mheshimiwa Njogu ambaye tunayemuita coach sana, na ni kwa bahati nzuri sasa tuko pia na ule Kimani wa Nduta. Kimani simama, huyo ndio MCA wetu wa hapo upande wa biashara ward, na tuko na huyo Dan. Sasa huyo Dan naye ndiye amechaguliwa kuwa MCA wetu hapo upande wa Gatongora. Tuko na wengine wa Roiro ambao hawako hapa siku ya leo waliochaguliwa. The last time tulikuwa hapa moderator wetu
tulikuja na tukawa siku hizo wakati tulikuja hatukukua tumefanya kazi pamoja kwa muda wa kutosha. Siku hizo huyu kamande coaches alikuwa mgeni kwa hii mambo ya uongozi. Ule Kimani Wanduta alikuwa tu pia mgeni na ule pia Dan. Na wakati tulikuja hapa tukiwa tunakuja kupeana basari, ikatokea mambo mengi ambaye haikukua mambo ya kupea Mwenyezi Mungu na kanisa heshima. Kukawa mvurutano, kukakuwa mambo mengi, vijana wakaingia wakasema vitu na hapa ikawa ni kama sokoni. Na unajua tunakumbuka kama Wakristo, hata siku moja Yesu Kristo mwenyewe alitoa kiboko na kuwachapa watu waliokosea heshima kwa nyumba ya Mwenyezi Mungu. Sisi leo mchungaji wetu wa moderator tumekuja na nikasema lazima niungane na hao wakati wamesema siku ya leo wanakuja hapa, niwe mmoja nikiwaongoza kusema na kuomba msamaha. Kwa vile siku hiyo haikuwa siku nzuri na ilikaa kama sisi ni watu wenye hawana adabu. And our moderator, let me thank you specifically you yourself. Kwa vile nakumbuka ulijaribu sana, ulisimama hapo mbele ukajaribu kuongea, ukasema tafadhali wacheni, wacha tuongee. Ukajaribu kutuliza watu na haikuwezekana. Lakini dakika mwisho Mwenyezi Mungu alituonekania na tukatembea huku mahali yote, lakini finally kazi ikafanyika. Na natarajia mumetupatia msamaha. Nimwatoreke rado itu. Nimwereke rato goli yale amale goko hede yo. Moderator wetu naomba msamaha pia sana. Naona kuna mwingine wa Ruiru ameingia tayari, alikuwa hapo huyo anaitwa Brian Simiu. Simama tu Brian. Huyu ndiye amechaguliwa tena hapo. Amechaguliwa hapo upande wa kahawa wendani. Sijui kama kuna mwingine akikuja mwingine wa Ruiru mumwambie hata yeye asimame kwa vile leo sisi tunakuja kuomba msamaha shauri ya ile mambo yalitendeka hapa kanisani. Kwa hivyo hayo tu ndio ningependa niseme upande ya siku hiyo. Na najua tumesameheana. Ya pili, ya tatu ambaye nitakuja kumalizia naye sasa ni mambo yetu ya maendeleo. Na kwa vile mheshimiwa amesema tena nijui, najua hapa tuko na mambo mingi na tuko na shida. Nimeongea na wachungaji hapa ambao wamenikuta kule kwenye ofisi. Nimeongea na hawa waheshimiwa. Nimeongea hata na viongozi hata wa kanisa ya Katoliki wamekuja mpaka kwa ofisi yangu. Wote. Na jambo moja ambalo wamesema wote, one of the things yenye watu wote wa hapa Membli haijatoka kwa viongozi wote kwa mdomo kama shida yetu hapa ni mambo ya barabara zetu. I want to give you my assurance. Kwa vile tumetembea hapa na tukaangalia vile barabara zilivyo. Kuna pesa ambazo niliwatafutia watu wa Ruiru ambazo mbeleni hazikuwepo. Ruiru mbeleni tumekuwa na municipality ambayo tulikuwa tunaungana. Municipality hapa Ruiru ilikuwa inatembea mpaka kule Githurai. Na mnajua ya kwamba Ruiru is the most populated, the highest populated constituency in the Republic of Kenya. Sasa hiyo pesa ilikuwa inapeanwa ya municipality ya maendeleo hapa, ilikuwa inagawiwa hapa mpaka Githurai, it was never enough. Kwa vile mnajua mimi ndio mpangaji wa ile mambo ilikuwa inaitwa one man, one vote, one shilling. Kutafutia watu wetu hapa pesa. Wakati mmenipa kazi ya governor, nimekuja hapa tena. Nikakagua nikaona mpango hapa hauko unaendelea na ile njia inayofaa. Because there are so many constituencies in the country ambao walikuwa wamepewa municipality status na wamekuwa wanapata pesa ya kuendeleza constituencies zao ambao wako na watu not even a quarter of the population of Ruiru. Na wakati mumenipa hii kazi, I gave myself the assignment first to make sure that we resolve that problem. So nikashika hii Ruiru, tukagawa mara mbili. Now we have independently Githurai municipality.
And now we have also independently Ruiru municipality. What that means, ni kwamba zile pesa zenye zilikuwa zinapeanwa mbeleni, approximately 300 million kugaiwa kwenye both sub-counties sasa, administratively, sasa tuko na pesa 300 million ya Ruiru na 300 million ya upande wa Githurai. Na kusudi ndio sasa tuko na municipal manager wawili. Huyu ndiye municipal manager mwenye tumempatia kazi upande wa Ruiru. Huyu anaitwa John. Tuko na mwingine pale ambaye tumempatia kazi ya municipality upande wa Githurai. Yule anaitwa Elijah. Hizo pesa ndizo zitatusaidia sasa kutatua hayo mambo yenye mumesikia imekuwa inatusaidia. So here in Ruiru, we have done our budget, tumetembea, tumeallocate pesa. So, my fellow countrymen and the people of Ruiru, I want to give you my assurance ya kwamba hii mambo yenye tumeongea hapa, hizi barabara, I have already the money with me ya kufanya hii kazi ya kuweka hizi barabara kabro. So, in another 2 months, hii kazi itakuwa imeanza, inatembea, God willing, by December. Hizi barabara vile hiyo tunakuja tumeingilia, hii coaches anasema tutatokea, we will have already finished bringing those roads to the proper standard ya kuweka proper drainage, kuhakikisha kwamba tumeziweka to proper cable standard. We will have finished solar street lighting for those roads effectively, ziwe zimefika ile standard yenye inafaa. Kwa hivyo hayo mambo nataka nyinyi kwa hesabu yenu count it as done. Ile kitu tu tulikuwa tunagojea ni mambo ya procurement process, and then we shall roll that out. Hiyo mambo tumemaliza. Ya pili ni mambo yenye amesema ya maji. Hiyo mambo ya maji, I am the one in person who went wakati mumetuchagua, na nikaenda directly the second month when you gave me this job to be governor. Nilienda mpaka State House siku hiyo. And as I was presenting the matters for Kiambu, nikasema ya kwamba zile pesa zilikuwa allocated to bring water solution to this lower part of Kiambu from Thika, Juja and Ruiru. Maji ilikuwa inatengenezwa kule Karemeno Dam in Gatundu North. Nikasema the allocation then was not sufficient to give the people of Ruiru enough water. And I requested the president that time, which he obliged, to give us 5 billion shillings to add approximately 22 million cubic liters of water. Tulipata, ikawekwa, na maji ikaanza kukuja hapa. Wakati maji imeanza kukuja hapa, imeanza kupelekwa kule upande wa Githurai, iko Ruiru town, iko getting here, and that is something that I have to resolve as your governor because you gave me the job. First priority are the residents and citizens. Hayo mambo yenye mumesikia kwamba our neighbors here in Tatu City and others, and especially Tatu City, they went and applied wapatiwe maji directly to their city for the industrial use and other use. That cannot proceed. It haiwezi kukuja mbele ya mahitaji ya watu wenye wako hapa mbele, iwe maji inawapita inaenda kule juu kwanza. So tutahakikisha kwamba first thing first, watu wa hapa kwanza wapate maji, because that water is designated to be consumed by the people, including here in Membli. So hiyo tutahakikisha kwamba imefanyika. Na ile kesi yenye sio hapa sitalete hapa. There's a case which is not for the church. I'll deal with it in the office. Water is a devolved function. Maji ni kazi ya county. So we have also said as governors, ya kwamba we cannot have private entities getting direct licenses to sell water to people. Because you don't know how much they're going to sell that water. Water is a right by the constitution. Water can only be properly dispensed of kwa raia na serikali.
Tukisema tumeanza kupatia watu private maji wauzie wananchi, wataumiza watu. Na kwa hivyo, people like Tatu City and others cannot get water to sell to people. Just like what maji ya hapa haiwezi kupatiwa Kenya Breweries ama wengine waanze kuuzia raia. Hiyo ni kazi ya serikali. That is why the constitution says that water is a right to every citizen. Ya mwisho, wakati tunaongea hiyo mambo yenye mheshimiwa anasema ya Tatu City, najua wengine wenu mmesikia, na wacha nimalizie na hiyo ya kwamba governor alikuwa anaambua, governor wa Matangi alikuwa hapa na akasema watu wa Tatu City lazima watoe shamba ya wananchi. Nataka niseme ya kwamba hivyo ndivyo nilivyosema. Hakuna kitu ninakanusha. Ninasema hivyo ndivyo nilivyosema. Kwa vile wakati waekezaji, na tunawapenda sana, tunawataka wakuje ndio watoto wetu wapate kazi. Na wakianzisha hizo vitu wanafanya kule, ni kweli watu watapata ajira. Lakini kwa hayo mashamba wakati yanapatikana, na manyumba yanajengwa ya kifahari, ambapo watu ambao wamebarikiwa na fedha na pesa wanaweza kununua nyumba ya milioni 20 na milioni 30 na milioni 50 waishi kule. Wanajengewa mashule ambapo watoto wakienda kusoma wanalipa karo ya mtoto mmoja, inaweza kulipwa hata shilingi 1500 kwa tamu. Hapo ndani hapo kunaweza kukua na kuko na mahospitali, ambapo ukienda kutibiwa, gharama yako ya mtoto ama we mama kutibiwa ni mamilioni ya pesa. Hawa pia kwa hizo manyumba wataajiri wale tunaita housemaids, wataajiri watchmen ambao ni binadamu wa Mwenyezi Mungu, wataajiri watu wa kufagia na kukata nyasi ambao ni watu wetu hapa Ruiru, hapa Getothu wa vijana na wasichana ambao wengi wanafanya kazi pale ya mkono, pia ni binadamu. Na ndipo nikasema wakati matajiri ambao wanapeleka watoto wao kwa hizo shule za kifahari na mahospitali ya bei kali, lazima kuwe kuna shamba ambapo yule maid atazaa mtoto akiwa pale, ako na hospitali pale ya raia, ambapo atapeleka mtoto wake pia na atibiwe, kwa vile mshahara yake ya shilingi 10,000 itamwezesha kupeleka mtoto wake kwa hospitali na apate matibabu kama binadamu mwingine. Ndipo nikasema yule watchman ako hapo na driver, akiwa mgonjwa lazima kukue na hospitali ambapo inaweza kugharamia na kumhudumia mtu wa kawaida. Na kwa vile hivyo ndivyo sheria yetu inasema, ya kwamba mwekezaji yoyote akikuja achukue ardhi ya hapo mahali munaishi afuate hiyo kanuni. That is why I said that that is what is going to happen. Na hiyo watu wetu wa hapa Getothwa, tusikilizane, because that is a job that you give me, to be firm when it comes to truthfulness, when it comes to responsibility, kuhakikisha ya kwamba there is accountability with the rich, with the powerful, and with the poor and the weak. Hiyo ndio njia ya kwamba sisi wote, the law is the same to all of us. So we cannot say because I'm black there's a different law, and if I'm white there is a different law. Sisi wote tunafuata sheria moja. Hivyo ndivyo tutakuwa. Nataka nimalize kwa kuambia hivi, wenye walisikiliza wiki iliyopita gazeti zetu, runinga zetu, hata zile kubwa kina Citizen TV walitangaza, number one, kwa hii Mount Kenya region yote, kutoka hapa mahali tupo Kiambu mpaka Tharaka Nithi, all the counties mpaka Nakuru mpaka Laikipia, the county that was number one in revenue collection is Kiambu County Government. Kwa vile sio ati tuliongeza watu pesa kwa kodi, lakini tulichukua ile pesa kidogo yenye mnatoa kodi na nikakataza utumiaji mbaya wa hiyo pesa na wizi, nikakataza.
pesa yote ikahesabuliwa ikiwa kitu moja, ndio ikapatikana sasa sisi ndio tuko na pesa mingi kwa hizo kaunti zote. Ya pili, mkiangalia kwenye report za control of budget ambaye ndiye mfanyi hesabu mkuu wa nchi yote ya Kenya, mwaka huu ametoa report akasema serikali moja kwa kaunti 47, 47 counties, the only one county government where the governor himself and all the workers of the county have not spent even one shilling on any foreign trip kwenda ngambo is Kiambu County. Because we said, hata mimi nikiwa governor, I will lead by example. We said, musitumie pesa kwa ubaya. I have been here. Moderator, wacha niseme hivi. Mimi kama governor wenu, nikipanda ndege leo, niende ngambo, sheria na hesabu za county zinasema ya kwamba ninafaa kulipwa milioni moja na 1,200. Ningekuwa mtu wa kutumia pesa zenu kwa kujitajirisha na kujifaidi, ningekuwa ninasafiri kila miezi miwili. Saizi nimemaliza 18 months. Ningekuwa na karibu milioni 10 kwa akaunti yangu ambayo nimelipwa kwa kusafiri. I told my people here that we are going to lead by example. And that is why wengine wenu hamjui pesa inatoka wapi. Mumeambiwa hapa sasa bursary ya county ya Kiambu. There is no other county that has the framework that we have today. We are giving bursaries 5 times every year. And we have raised the bar. Kila mtoto wa county ya Kiambu sasa, minimum bursary is 5,000 for a day child. 10,000. 10,000 kwa mtoto wa a single parent, a single mother, a single father. We have increased the number of scholarships. Watoto wa yatima, orphans, we are giving scholarship from form 1 up to university. People don't know where we are getting our money. Saizi ya kuhakikisha kwamba mnasikia tunaita wamama kule wenye wako chini na kuwapatia kuku ya kuweka ndio wauze kule kwetu kwa ECDs, nursery schools. Because we introduced a feeding program in our nursery schools where every child gets an egg 3 days a week, where every child anakunywa bakuli ya uji kila siku, and where every child has a packet of milk, whether their parent can afford it or don't, a packet of milk every Thursday, where we are giving fertilizer for free and seeds for free to every farmer wenye wako chini kabisa in this county. Only 18 months since I took office, people may wonder where this money is coming from. It's because we have made a deliberate choice to be a responsible government. And responsibility is not one way, it is every way. So when you hear me speaking about, and two, the rich and powerful, the big and mighty, the white and black, and I'm saying ya kwamba sheria ni moja kwa kila mtu. That is why mulisikia hiyo story mingi huko, tatu city wapi, na wataendelea wataongea. I have only one solution. Follow the law. Sheria ikisema unatoa shamba, toa shamba. I want to put everyone on notice, moderator and my good people. And I have already done. Public property, public land, public resources na pesa ni ya kufanyia wananchi kazi, sio ya mtu binafsi. That is going to be the story of Kiambu until 2027 when my term expires. Iki expire, museme tulifanya kazi mzuri, and we come back, you may give us another opportunity to complete the job. And I hope you will. Mutatupatia kazi tukiomba tena. Kwa vile, sisi tumeamua kufanya kazi kwa ile njia inayofaa. Najua hatutakuwa popular kwa mambo ingine. Kuna wengine hawata tupenda. Lakini hata Yesu hakupendwa na kila mtu. Alipendwa na wale walikuwa wanataka mazuri. Ama namna gani jameni? Kanatikuwa doi tuwa goku. Yesi. So hivyo ndipo tutatembea na sisi hatuna mambo ingine. So nasema asanti, Mungu wetu awabariki. Sisi tutawashikilia wakati wa harambe na wakati ya ile mambo tumepanga. Mchungaji wetu kwa vile sitasimama hapa tena, nitaendelea nikiwa nimeketi, lakini nataka kusikiliza mahubiri kwa vile tumekuja kanisa.
Ikiwezekana ungetupa tu nafasi tuweke yetu kwa kikapu, alafu tuendele wakati tumweka kwa kikapu. Ndiyo, wakati itafika ya kutoka, baada ya mahubiri, sisi tutatoka tuende. So with your permission, sisi tunaweza kuweka yetu kwa kikapu, and then I'll be going to another function, but I will wait for the summon. Thank you so much. Yes. Que grande, hermano.